Nini cha kufanya mtu anapoanguka kwenye dhambi ya uzinzi? Kwa mara nyingine nikukumbushe, tumeangalia kwa makini dhambi ya uzinzi na uasherati ambayo mtu akitenda inaharibu ufahamu wake na hatimaye kuangamia. Mtu anapoteza mahusiano na Mungu wake, mahusiano kati ya Mungu yanakatika. Mungu ni mtakatifu, hana ushirika na wenye dhambi. Mtu azinee na mwanamke hana akili kabisa, akifanya jambo hili linamwangamiza nafsi yake. Mithali 6:26. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha au yamewatenganisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wa Mungu wake msiuone, hata hataki kusikia maombi yenu. Isaya 59 mstari wa 2. Atendaye dhambi ya zinaa au uasherati hawezi kupata utoshelevu, ile hali ya kuridhika au kutosheka, kwa sababu tendo hilo ni kinyume na neno la Mungu, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Wagalatia 5:16. Mtu akishanaswa katika dhambi hiyo, asipotubu hawezi kuwa huru katika maisha yake, bali atakuwa anateseka na kutesa wengine kwa kutumikishwa na kuwa mtumwa wa shetani na dhambi hiyo. Bali mtu akiwekwa huru anakuwa na amani na furaha. Ndugu, ninaamini kabisa kwa maandiko hayo dhambi ya uzinzi ni mbaya sana, na uasherati tuikiepuke na kuikimbia. Kwa wale ambao tumeokoka na kuzaliwa mara ya pili, wakati mtu alipookoka alimaanisha kutubu dhambi zake zote na kuziacha, na Mungu alimsamehe sawasawa na neno la Mungu. Biblia inasema Mithali 24:13, aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, maana yake atasamehewa. Lakini Yohana 8:34-36 sema, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Basi mwana akiwaeka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuweka huru akakusamehe kabisa kama ukidhamiria. Sasa hatua, ukianguka kwenye dhambi, nini cha kufanya? Namba moja, weka nia moyoni mwako na kuamua kuacha dhambi. Yaani weka nia ndani ya moyo wako kwamba hii dhambi ni mbaya, nataka niiache. Unaweka nia. Namba mbili, mfuate mchungaji ambaye ana nguvu za Mungu, sio mchungaji mbabaishaji. Sio ambaye anakuambia umesamehewa dhambi zako, nenda tu umesamehewa. Ambaye anaweza akakuongoza kwenye maombi ya ukombozi, deliverance. Atakuongoza sala ya toba na maombi ya ukombozi ili ufunguliwe kwenye hicho kifungo cha dhambi. Namba tatu, ungama dhambi zako na kutubu na kulia na mbele za Mungu kwa toba ya kulia na kuomboleza mbele za Mungu. Namba 4, weka nia na agano mbele za Mungu kwamba kuanzia sasa sitaki kufanya dhambi hii tena. Lakini pia funga na kuomba. Mchungaji atakupa hatua, funga na kuomba, maana maombi mengi ya mfungo huwa yanaleta rehema na toba. Kwa Ninawi walifanya dhambi, wakafunga siku 3, wakasamehewa dhambi zao. Alafu pia weka agano mbele za Mungu ya kwamba kuanzia sasa sifanye dhambi tena ya uzinzi, tadumu katika wokovu na kuifuata sheria za Mungu. Alafu mshukuru Mungu kwa kuwa amekusamehe na amekuondolea uovu. Namba 6, omba kila siku na wakati mwingine funga ili uweze kusimama imara katika neno la Mungu. Omba, soma neno, simama imara, omba, funga, kuwa mtu wa kufunga na kuomba. Namba 7, vunja mahusiano ya wanawake na wanaume ambao tayari ulishaanguka nao kwenye dhambi ya uzinzi. Kwa mfano, nyewe wengine unashangaa ulizaaga na mtu ukaja ukaokoka. Baada ya kuokoka unaendelea mahusiano ule ulizaa naye, atakurudisha nyuma tu, atakuangusha tu, na wakati tayari uko kwenye ndoa yako. Hizi kesi zilishatokeaga sana. Unakuta mtu yuko kwenye ndoa, walishaoana, kile ghafla baadaye alishazaaga na mtu, kama ni baba ameshazaaga labda na mwanamke, anaanza kuwasiliana na yule mwanamke, anaanza kuwasiliana naye. Wewe umeshaoa, vunja mawasiliano. Hakuna mawasiliano tena hapa. Zamani za ujinga huo usizilete tena kwa wakati huu. Umeokoka, una marafiki zako ulikuwa unazini nao kabla ya kuokoka, ulikuwa chuoni, ulikuwa shuleni, ulikuwa na girlfriend wako, ulikuwa na boyfriend. Unapookoka, vunja mahusiano, futa na namba kabisa. Vunja mazoea ya kupitiliza ambayo si ya kawaida, ambao unakuwa na mazoea kila saa vidada, kila saa vibinti, kijana, mazoea. Vunja mazoea. Jihadhari na kuepuka wale wote ambao unajua unaweza kukushawishi ili ufanye nao dhambi ya uzinzi. Jihadhari na kuepukana nao. Unajua kabisa huyu tabia zake si nzuri, hata kama ameokoka, vunja naye mazoea, vunja naye mahusiano, kwa sababu unalinda kiroho chako. Kufanya hizo hatua unakuwa salama. Jamani, amina. Na nilisema ukaribu wa jinsia mbili tofauti mwisho wake ni kuanguka kwenye dhambi tu. Mimi nimewaambia na nimewafundisha, mtu yoyote atakayeamua kukaidi, atakayeamua kugeuka na kuendea kwenye upotovu wake, sina hatia. Nimenawa mikono, sina hatia. Nimekufundisha kwa uwazi kabisa na nimesema nisifiche chochote. Kwa namna hiyo, dhambi ya uzinzi ikikaa mbali na wewe, na nikwambie, kati ya dhambi ambazo zinaondoa baraka za haraka kwenye maisha ya mtu ni uzinzi na uasherati. Utashangaa unafanya biashara haziendi, unatafuta kazi upati, unafanya hichi hamna, kwa sababu ya zile roho za uzinzi na uasherati. Kwa hiyo jitahidi sana kuishi maisha matakatifu. Hii haina cha Myunani wala Myahudi, haina cha mchungaji wala askofu wala mzee wa kanisa wala praise team wala wanakwaya wala siyo nani wala mtume wala nabii. Haya ni madhara ya watu wote. Jamani, amina. Maana wakati mwingine unaweza kufikiri vijana tu ndo. Naomba tusimame sana. Hebu sema Yesu, nimelisikia neno lako, natamani unibadilishe maisha yangu, niishi maisha matakatifu.
Yesu, siwezi peke yangu, nahitaji msaada wako. Naomba hekima yako katika dunia hii, hekima ya kuishi kama mtu aliyeokoka. Naomba unisaidie, naomba unitakase, naomba unisafishe. Mahali nina mapungufu, mahali nina udhaifu, naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu kila mtu jiombee. Hebu omba tu, omba Mungu akuepushe na roho hizo, mitego hiyo. Mwambie Mungu, nisaidie popote pale ulipo, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye mabiashara, iwe ni popote pale. Tumezungukwa kila mahali, tumezungukwa na uharibifu, tumezungukwa na maroho ya uzinzi na uasherati. Hebu mwambie Mungu, nahitaji msaada wako. Mwambie Mungu, naomba uniepushe na mambo yote. Mwambie Mungu, naomba nguvu ya kushinda. Kila mtu jiombee, usijihesabie haki, jiombee. Ramon Tarabo Saira, omba roho ya utakatifu. Lakatalabashandaraba leketere bobo saika rabakoria ribo borianda rabakari abosaira bakata riba baba baba yana rabo ribo borianda rabo saira bakoria. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu tusaidie Bwana, tushinde dhambi ya uzinzi na uasherati, tushinde uovu wa dunia hii, tushinde tabia za dunia hii za uzinzi na uasherati. Tushinde Baba, tusaidie tuishi maisha matakatifu. Na la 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 bo shiribi baba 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 ribo bobo bobo ya dara baba. Tusaidie kanisa Baba, tusaidie kanisa tuwe watakatifu Baba. Lika la bakashendere bobo liba baba ya dara babo yendere bobo shika leka taribo bobo yendere bobo shia mandere bakuria rika baba yentere baba yentere baba yentere bobo rika baba baba yendere baba yeketeri bobo riba baba ya dara baba leka rikorianda na bakari ya busaira bakuria. Baba, tunajiombea, tunahitaji msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kanisa kwa utukufu wa Mungu Baba, na watu wote tuseme amen. Mungu akubariki sana.